mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA. Ni mamlaka inayojali huduma bora za abiria na sekta zinazohusika za usafiri ardhini kwa Tanzania. Uhali gani mtazamaji wa kipindi cha usafiri na maendeleo? Na karibu katika mfululizo wa vipindi hivi vinavyoandaliwa na mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA. Vipindi hivi hukujia kila siku ya Jumanne saa 3:30 usiku. Na ninayekuletea simulizi hii ni mimi Deusdedit Masemba. Karibu. Mtazamaji, kipindi cha leo kinaangazia mkutano wa wadau kuhusu marejeo ya viwango vya nauli za mabasi ya masafa marefu na mabasi ya mjini yani daladala. Mkutano huu umefanyika Oktoba 18, 2023 katika ukumbi wa Natoglu. Na mgeni rasmi wa mkutano huu ni Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Katika ufunguzi wa mkutano huu, Mheshimiwa Chalamila anawapongeza wasafirishaji kwa kuweza kuwasilisha maombi yao ya kurejea nauli lakini pia kushiriki katika mkutano huu. Leo nimefurahi kwa sababu ni kikao muhimu sana ambacho kimeanza kidiplomasia, kidemokrasia, ili angalau tuweze kufikia mwisho. Lakini baadaye huwa inaanza kubadilika kuwa aibu kwa taifa pale ambapo tunasikia kumekuwa kuna migomo nchi nzima inayohusiana na sekta ya usafiri kwamba mtaki kusafirisha abiria. Lakini hili huwa linaweza likatokana na ama kutokusikilizwa ama sheria kuwa chungu kwenu, tija kuwa ndogo, na masuala mengine ya namna hiyo. Kikao hiki kila mmoja ajiulize kwamba je, migomo ni njia mwafaka kufikia kwenye masuluhisho yetu? Na kama ndio, basi inawezekana hiyo si falsafa nzuri ya ufikiri. Ni kwamba investment yoyote inayofanywa lazima iwe na tija. Na hapa nimekuwa nikiwasikiliza vizuri namna mnavyokokotoa gharama mpaka kufikia kwenye faida, na mpaka mnaona kwamba tija inaweza isiwe kubwa kama hali itabaki hivi ilivyo sasa. Na maombi yenu makubwa imekuwa ni kuangalia upya kuhusu nauli. Basi ukilinunua unanunua kwa pesa zako. Lakini mara baada ya kulisajili kuanza kufanya kazi tayari umekusha ingia kwenye ubia na serikali. Kwa nitumie pia mkutano huu kuwasa pia ndugu zangu kwamba pamoja na mengi ambayo yanajadiliwa hapa leo, lakini muhimu sana modality hii, approach hii kuwa ni endelevu, ili tusije tukafikia katika hatua kubwa ya migomo inayoweza kuathiri si tu uchumi wa nchi lakini taswira ya nchi na pamoja na masuala mengineyo katika taifa. Kwa ndugu zangu, tunapozungumza haya tujue kabisa kwamba ninyi ni wadau wakubwa sana katika nchi. Mnaweza pia kulipeleka taifa letu mbele, na hasa katika kuunganisha wadau wake kutoka mkoa mmoja kwenda kwa mwingine au kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mheshimiwa Chalamila anatumia fursa hii kuwataka LATRA na wadau wa usafiri nchini kuwa katikati ya wananchi wanaoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na biashara wanazozifanya. Ni muhimu sana pia kuangalia kwamba pamoja na masuala yote haya kuleta athari kubwa katika nchi, lakini watu wa LATRA pamoja na wadau wa usafirishaji mnapaswa pia kuwa katikati kati ya wananchi ambao Mheshimiwa Rais anatumikia pamoja pia na biashara mnazofanya. Kama ulikuwa unapata faida shilingi 1000, sasa ni muda pia kukaa kitako na kuangalia mazingira ya kidunia yalivyo na kuishusha faida mpaka angalau shilingi 500, ili sasa faida hiyo kuweza kuchangiwa kati ya serikali, mwananchi na ninyi wadau wa usafirishaji. Lakini katika mazingira haya tukiendelea kuitazama faida katika 1000 na pengine kwenda kuitazama faida katika 1500, very likely kwamba mtu atakayetoa machozi zaidi ni mwananchi ambaye Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameahidi kuwatumikia na kutatua matatizo yao. Na kwa mantiki hiyo ni kweli kwamba kwa kuwa mafuta yamepanda, vifaa vya ujenzi vimepanda, chakula nacho kimepanda, lakini katika hali hii je, mjadala wetu upandishe nauli mpaka kiasi gani? Tunapojadili hili la masuala ya nauli, pia tuangalie hali halisi ya Watanzania. Sasa ni nafasi nzuri sana kwa LATRA na wadau hawa sasa
kuweza kuyazungumza haya vizuri sasa bila kufichana jambo lolote. Yale mnayodhani ni muhimu kwa LATRA kufanyika, basi mjadili leo. Na yale mnayodhani LATRA ni muhimu kwenu kufanyika, basi LATRA pia ni muhimu kuambia hawa ndugu zetu. Lakini muhimu kuwa na Kiswahili cha uwazi, ili baadaye tusije tukaonesha tunatumia siasa kutatua masuala ya msingi na mazito ambayo yanahusu uwekezaji katika hali ya kiuchumi. Mtazamaji, CPA Habibu Suluo ni mkurugenzi mkuu wa LATRA, na hapa anaelezea namna sheria inavyomtaka mdhibiti kuwashirikisha wadau katika mchakato wa upatikanaji wa nauli mpya. CPA Suluo anaelezea kwa kina kuhusiana na sababu iliyoifanya LATRA kuitisha mkutano huu.
Mtazamaji, bado tupo na CPA Suluo, na hapa anatuelezea ni nani hasa anapaswa kuleta maombi ya kurejea nauli.
Bwana Daudi Daudi ni katibu mtendaji wa baraza la ushauri watumiaji wa huduma za usafiri ardhini la TRACCC. Na hapa anatuelezea uchambuzi waliofanya kutokana na mawasilisho ya watu wa huduma katika mkutano huu. Wadau wa usafiri ardhini walikuwa na haya ya kusema. Kwa kweli hali ya biashara kwa sasa hivi kwa soko la mafuta hali yetu ni ngumu kidogo. Tulikuwa tuna machache ya kushauri. Sasa inapotokea swala la dharura kama hili, kwani mafuta yamepanda kuanzia mwezi wa sita, lakini tukisikiliza kutoka wachumi wa LATRA mchakato wao kuongeza mafuta wanaongelea miaka mitano, hesabu za miaka mitatu, nilikuwa na shauri kama kuna uwezekano DG kuwe na model ya dharura linapotokea swala la vita au changamoto, kuwe na namna ya haraka ya upandishaji wa nauli, kwani ndani ya miezi mitatu ongezeko la shilingi 1000 ni ongezeko kubwa sana. Kwa watu wanaweka lita 500 kwa siku, ina maana umeongezewa shilingi 500, kwa mwezi ni milioni 15 kwa gari moja. Kwa mtu mwenye gari 10 ni maumivu makubwa. Na waombeni wote wasafirishaji, kwa sababu sisi ndio haswa kikao chetu hiki. Na nimemsikia mkuu mkoa. Mkuu mkoa amesema vizuri sana hapo. Ametupiga, ametuondoa, ametuweka vizuri. Sasa ni waombe. Tena amesema nauli hii tunaenda kumomba mama. Mimi naomba tumpigie mama makofi matatu. Anajua umuhimu wake. Na ndio maana leo ameamua kutuita kwa sababu anajua sasa jamani kuna kushindwa kazi. Lakini sasa hakitashindwa tena. Niwashukuru sana wale watu walio present mambo yetu hapa. Ni wa present kwa niaba yetu na ninawaambia Mungu awabariki sana. Mtazamaji, ili mamlaka itangaze nauli mpya, ni lazima iandae mikutano na wadau wa usafiri ardhini na kujadili kwa kina kuhusiana na changamoto mbalimbali zinazowakabili wasafirishaji kwa wakati huo, na kutoka na suluhisho la pamoja kwamba nauli iongezeke au la, na kama iongezeke, hiyo ni kwa kiasi gani. Mtazamaji, tufuatilie katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii pamoja na tovuti ya mamlaka inayopatikana kupitia anwani ya www.latra.go.tz. Na mpaka kufikia hapo ndio mwisho wa kipindi hiki cha usafiri na maendeleo. Ulikuwa nami Deusdedit Masemba. Kwa heri.